sali kuomba paji ya Mungu thabiti katika maisha yetu. E Yesu, jinsi gani tunaweza kushukuru kwa ajili ya maneno yako makuu? Kwa sababu gani ulifika hapa duniani ukawa mtu na ukafanya kazi nzito, ukavumilia mateso na kufa? Nitolea kwa sadaka yetu chakula cha roho zetu. Tuitikie, tuitishie matumaini yako, tuitishie imani ya Bwana Yesu. Ulipogeuza mkate kuwa mwili wako mtakatifu na kuwa mitume uwezo na amri ya kutenda vile ulivyofanya mwenyewe. Hakuna mtu awezaye kufahamu kuweza kuwa mpendo ya kwako kwetu, lakini tunasadiki maneno yako ni kamili, kwa maana yanasema Yeye hata ikipita ufahamu wetu. Tuzidishie imani au viki na maisha haya tufanye tukwasi wewe Bwana wetu. Saidie tudumu kuamini na kufuasa wewe nyakati zote za maisha yetu. Utubidishie imani ya Yesu. Tusali kwa ajili ya viongozi wetu nchi na mbalimbali, lakini na kiroho hata sisi wenyewe. E Bwana Yesu, mganga wa mwili na roho, watazame ndugu zetu wagonjwa nasi wenyewe pia, tazame katika udhaifu wetu. Tupe nguvu ya kuyachukua mateso yetu pamoja nao, tukitumaini kufanikiwa nao. Itikie, utuongezee matumaini, e Yesu. Ruhusu mateso yetu yatenganishe na upendo wako. Daima ni wako katika dhiki na mateso. Tudumu kuliita jina lako takatifu. Keti miguuni pako na kuomba msaada wako kwa imani na matumaini mapya. Utuongezee matumaini, e Yesu. Naomba huruma yako kwa ajili ya wagonjwa wenye ugonjwa, familia, dunia, mitaa yetu na kanisa yetu. Upande na kukuze mbele na amani yao. Wape kwaito imani, mapendo na shikamano, ili wasiweze kufungulia shetani mlango hata mara moja. Mtuongezee matumaini, sali kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. E Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na ya watu wote, tuangalie kwa macho
tuunganishe sisi sote kwa muungano wa kimungu, tupate kuwa msaada wa neema yako, kuwa pamoja ndani yako wewe Baba na wote ndani ya mwana wako. Uibariki nchi yetu, uibariki taifa letu liweze kustawi na kushika amani na mataifa mengine yanayotuzunguka. Uibariki nchi yetu, uibariki nchi yetu. Uongoze viongozi wetu kwa ajili ya serikali ili watimize wajibu na kazi zao sawasawa. Wasaidie waumini wao na wote kulipatia hali njema uimariki nchi yetu, uimariki nchi yetu. Uthibitishe isishinde kamwe kwa maana na maombi yaweza kufikia kutoka nje au ndani ya nchi. Uimariki nchi yetu, uimariki nchi yetu. Tufanye sisi sote kufika leo kutaishia yale kuwa ndani ya mapendo katika ufalme wa mbinguni. Wanapoishi na kutawala milele. Amina. Ee Bwana Yesu, utazame kwa wema sisi watu wako wanyenyekevu. Amwombee Bikira Maria mama yetu aliyekuwa msimamizi wa taifa letu la Tanzania. Tuepushe siku kwa siku na yale yote yanayotukiza wewe. Na tuna furaha katika kutimiza mapenzi yako. Wewe unaishi katika Baba na Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amina. Basi tunaanza kupendwa na wanipenda kila mmoja mbele ya Yesu Kristo aweze kumpelekea maombi yake, kumpelekea shukrani zake na kuombea watu mbalimbali katika mambo mbalimbali. Wanafunzi ambao wanataka mambo mbalimbali, basi mkimbilie Yesu ili aweze kuwafuata. Asipareka chache kila mmoja aweze kuongea na Yesu alipokea.
Thank you.
Thank you.